Oh wife. Mambo vipi? Hivi mwanaume, kwani wewe ukiachana na Kiswahili unachokijua, lugha gani nyingine unayojua? Kichina, Kiingereza, Kifaransa, ni kitu gani ambacho unakijua mimi nikasomee nije kukuelekeza hata utanielewa? Sasa ungepokea kwanza salamu mke wangu. Shida nini? Mbona uishi maneno ya kila siku, yani maneno tu maneno? Ukitaka niishiwe na maneno, nikwambia nataka talaka yangu. Baba, talaka yangu naitaka. Mimi naye tuelewani wapi? Wife, nisikudanganye. Talaka siwezi kukupa. Talaka siwezi kukupa. Nakupenda mimi. Hapo wakati na kuoa ukumbuke sikusema kwa mimi naenda kuachana nawe. Kutoa talaka. Unaongea kijesho. Unakutaka. Wewe unajua kutaka kupoje? Utabaki. Unajua kutaka kupoje? Unaleta habari za kutakana hapa. Mimi na nishakwambia sikutaki na hivyo mpenzi wangu ninayemtaka. Penda kifupi tunapendana huko. Sikupendi, nataka talaka yangu. Nataka unachotoke kwetu. Jifanye unaondoka ninachokuambia na unanisikia unanielewa. Nataka talaka yangu, sikutaki. Katika mwanaume, sikutaki unielewe. Ondoka hivyo hivyo nakwambia ni wewe siku yako moja tunataka kukutia siku katika chakula ndio utajua kama sikutaki. Muone. Mwanaume anakuwa ng'ombe kama kitu gani wewe mwanaume umesuswa. Wife. Kuna tatizo? Una tatizo liko wapi? Wewe kusalimia wiki. Kuna siku nilokuitikia salamu yako mpaka leo kwa mara pili. Wife, sio vizuri lakini unavyofanya unajua. Okay, chukua nenda kesho na. Usitaki kunichafua. Alafu ni unakuja na mkaa. Mkaa kabisa kweli? Yaani mwanaume uko ulipotoka baada ya kuchukua gesi, unakuja na mkaa unichafue. Mimi nataka uje na gesi. Yaani nikikanda nikiona nimesikia njaa. KP, nisonge ugali, anasonga. Okay. Tapeleka mwenyewe. Peleka mwenyewe. Sina muda huo mimi. Wa kukaa kushika mitaa. Basa. Nilikuwa tumekuletea umkami na rudi kijiweni. Subiri kwanza hapo. Unaweza aje? Ulai basi sasa kizali tuko kwa. Achaje. Fanya haraka basi. Unafanya nini? Na kufundisha ili umfundishe mdogo wako. Akimaliza kuosha vyombo kinachofuata ni kumwaga maji na sio kunikia uchafu nyumbani. Unajua wife unazingua sana, unazingua sana. Kama mambo gani unakuwa unafanya? Nazingua. Na ule ilikuwa birthday yangu, basi niambie leo ilikuwa birthday yangu. Tafuta namna ya kuongea na mdogo wako. Amwage maji machafu. Sio kunikia uozo kwa unaninukia mimi pua. Sawa? Najua tu unafanya kwa sababu unajua nakupenda. Na unajua siwezi kufanya kitu chochote. Ila unaenda wewe unataka nini lakini? unaenda wapi? Kama ngachukua. Nguo? Zani? Ukienda nani ukabadilisha nguo utakumbukaje upumbavu wako na mdogo wako? Bora yako wewe. Wife mambo gani unanifanyia lakini? Kiza nikwambie. Ili uweke kumbukumbu kichwani kwako baada ya kurudi ukimwona mdogo wako, umpe maagizo ninayokupa. Nenda na hizo nguo huko kazini kwako. Ukisharudi ndo sasa maagizo. Hakuna nguo ndani. Sasa
Nyanyua hizo mbilinge zako upande pale ukachukue nguo. Afu utaona nakufanya nini. Si nimekumwagia maji machafu. Ninachofuata mafuta ya moto. Ila yote kwa sababu nakupenda. Shauri yako. Yote kwa sababu nakupenda. Ipo siku utakumbuka na bwana. Endelea tu kuniibisha, endelea kuniibisha. Endelea siku moja. Ila tu ujue nakupenda. Sio umependeza. Kupenda. Kaka, niambie ndugu yangu. Najua unaumia sana, lakini ndo ashaondoka. Ni kweli nimeumia. Ila unajua fika nampenda Halima. Natoka mara ya kwanza tu nisichokijua mdogo wangu nilipofika kijijini kule kwa dada. Ndio mwanamke wa kwanza nilikutana naye barabarani. Hivyo niliamini ndio mwanamke anaweza kufanya naye maisha. Lakini hakupendi tena. Na ndio maana ameondoka na kukuachia maumivu. Siamini mdogo wangu na wanasema kwa sababu Halima nilimpenda. Halima nilimpenda sana. Sawa. Unakumbuka wakati unaondoka hapa kijijini, kuna mwanamke ulimwaahidi na anakusubiri mpaka leo. Kiukweli tu sitojua mdogo wangu. Halima aliniteka kwa kila kitu. Akili, fika, kwa kila kitu. Hivyo basi ilinipelekea mimi kusahau kama kuna mwanamke nilimwacha pia kijijini kwetu. Kama unanichanganya tu mdogo wangu. Kaka, kumbuka wewe unaisema ndoto zako na ambaye unamwaza muda wote. Ashakuumiza sasa. Lakini yule ambaye ulimwacha bado anakusubiri. Kazi kwako. Mungu angejua. Usingenieleza maneno kama haya. Yote yangu kwa sababu wajue nini maana ya upendo. Halima mbona nakuona huko hapa alafu hatuna taarifa yote ile kuhusiana na hilo. Mamdogani lazima niwe hapa peke yangu na wala usipate taarifa. Kwa sababu wanaona aibu hata kutoa taarifa kwa mambo walikuwa wananifanyia. Mwenetu sawa, usipotee dharau katika familia yetu sawa. Kama kuna lolote umezingua sawa, tuzinguana. Yaani msichokijua mamdogo. Yule mwanaume alikuwa ananipiga. Tena alikuwa ananipiga mimi kama punda. Kwanza aniachie la kula. Anarudi usiku saa 9 saa 10 na akirudi amelewa. Yaani pombe zake zote zinaniishia mimi kwa kipigo. Na pombe anakunywa. Kumbe anapiga upole yote huyo. Kumbe si hatujui Mwenetu sawa, mimi ningejua umezingua sawa. Maana tumezinguana. Kumbe oya, mwenetu kwanza tambua sawa tumezaliwa wawili tu. Haiwezekani mtu sawa mwenetu akaja kukuzingua sawa. Nikajua kaja na rangi ya dumu, nikajua dini ipo sawa, niko na fresh tu sawa. Kumbe anatumia mikono yake sawa anakuzibua. Mwenetu oya, mwenetu tuzinguana. Ani analewa. Mimi mmedanganyika na ile rangi na ile sura yake ya upole, mkajua labda mpole, mkaka tu mstaarabu, sijui rangi yake nyeupe na moyo wake mweupe subutu. Analomba yule kaka sijapata kuona. Yaani ananipiga mimi utasema nampiga mwanaume mwenzie. Kuna siku kanipiga mpaka nimezimia. Mwanangu, kwa hili haiwezekani tukubaliana naye. Lazima tumfuate huko huko. Kumbe hatujui sisi kauchokoza moto. Mimi sawa, mimi nitaenda kuifuatilia swala sawa. Nitaenda kuifuatilia sawa. Haiwezekani
mtu atakaye tu sawa na rangi yake ya dumu sawa aje kumtesea mwenetu. Unajua jinsi gani ninavyomkubali bidada mwenetu. Mimi nitapiga wote, yani familia mzima, siachi hata kuku mwenetu. Oya, mimi sielewi sawa. Yaani mamdogo wewe, ndio maana mimi nilikuwa nakwambia mimi sitaki kuolewa na mtu mimi simjui. Nyie mkanilazimisha mimi niolewe. Yaani mtu mwenyewe yule angeniua mimi kwa sababu alikuwa ananipiga kama mwanaume mwenzie. Sikuwa amenipiga mpaka nimezimia. Angeniua, ningepata faida gani kunilazimisha mimi kuolewa? Mwanangu, tatizo sio kukulazimisha. Tulikuwa hatujui. Wewe mwenyewe ukimwona unamwonaje? Mpole, anaonyesha ni mpole. Kumbe hana upole wowote, ni jambazi mkubwa. Mwenetu, tutazinguana. Haiwezekani. Rangi ya dumu nikasema labda Mwarabu sawa. Nikasema labda dini imelala. Unaoa mtoto sawa, mtumie vyema sawa. Mwisho siku unaelewa, unamzibua. Yaani kaleta mambo yake ya dini mengi. Sijui dini imefanyaje. Kumbe hatujui sisi Kauchokoza moto. Sasa huo moto aliotaka huo ataupata. Maana hapa nipo mimi nimechoka, ni mwili wote unaniuma kwa kipigo cha kila siku. Sikia mwenetu, sawa? Chumba chako bado kipo, sawa? Chumba chako bado kipo. Zinda, sawa? Atajileta mwenyewe, yani ataleta rangi yake ya dumu. Atakutana na mimi, sawa? Mwenetu, mimi wewe Zinda, mimi ngoja nikate. Anakuja hapa kwa sura ya upole. Kumbe hana lolote. Ni jambazi. Mambo vipi? Mzima, siji wewe. Wewe mzima. Karibu. Nimekuja hapa na mazungumzo na wewe. Chao, nilikuwa naomba tuongee. Mazungumzo na mimi? Ndio. Sawa, ngoja nikachukue mkeka. Karibu na kusikiliza. Kama nilivyokuambia Chao. Nimekuja tuzungumze. Sawa, nakusikiliza. Mimi najua ni vitimbwi vingi sana nimekufanyia. Dharau, kejeli. Ila tu nimekuja hapa kuomba msamaha, naomba unisamehe. Nikusamehe kwani kuna ulichonikosea? Vipo vingi mama. Ila tu mimi naomba unisamehe.
Kwangu mimi kiukweli naona hamna ulichonikosea. Tukia tu. Kama usiseme hivyo. Sababu binafsi mimi najua sasa nimekukosea. Nalikuwa nakuonyeshea kabisa. Kwa sababu nimekuja hapa kuomba msamaha. Mimi najua kwa nini ulikuwa unanifanyia vile. Ni kwa sababu wewe umeoa. Kwa hiyo ulikuwa hutaki kuwa karibu na mimi. Nimekuelewa? Hapana. Nahisi kama nilikuwa nimelogwa mama. Nilikuwa nimelogwa. Mimi sio kukufanyia vile. Naomba unisamehe. Umerogwa. Nani aliyekuopoa? Mbona mwanzo tulikuwa tunapendana tu mami. Yaani sijui ni bilisi gani aliingia hapa katikati. Ila tu mimi nachoomba naomba unisamehe. Tufanye haya maisha tugange mapya. Kukusamehe nimeshakusamehe. Kama unaona labda nimekosea, basi mimi nimeshakusamehe. Kwa hiyo wewe unaweza tu ukaenda. Nimeshakusamehe. Sijakuelewa hapa. Nimekusamehe, simekuja kama msamaha. Naomba turudi kama mwanzo. Naomba turudi tu kama mwanzo. Chao. Naomba unisamehe mamangu. Naomba unisamehe turudi kama mwanzo. Aligaga. Nikwambie mara ngapi? Nimeshakusamehe, niachie. Chao usiniambie. Naona kwamba usiniambie. Unajua kabisa fika kuwa nakupenda mamangu. Usiniambie hivyo please. Naomba turudi kama mwanzo. Naomba nikwambie kitu. Mimi kwa sasa nina mahusiano yangu. Naomba unisamehe. Najua unatania. Sitanii, ninachokwambia ni ukweli. Sasa nina mahusiano yangu. Hapana Chao, usiniambie hivyo mami, usiniambie hivyo. Naomba unisamehe. Hebu niachie. Kwani huwezi kuomba msamaha? Mimi nimekwambia nimeshakusamehe. Ongoza njia uende. Siwezi kuondoka. Mbona mwanzo mimi sikuwa hivi? Yaani sikuwa hivi. Please naomba unisamehe. Nakupenda mami. Sasa kama ulikuwa unanipenda, kwa nini uliamua kuoa? Ilikuwa akili yangu Chao. Unahisi mimi nilikuwa nimelogwa. Mimi nakataa, sio kweli. Chao. Chao. Niambie basi mami, umenisamehe? Umenisamehe mama? Naomba unisamehe. Please. Aligaga. Niambie mama. Najua kama nakupenda. Nalitambua hilo. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Chao. Nimekusamehe. Chao, umenisamehe. Umenisamehe kweli? Chao. Naomba uniahidi kitu. Niambie. Kwamba utanioa. Nitakuoa Chao. Mimi naika sawa. Nakuja ukuti. Mimi nataka sasa hivi. Ni kweli. Ile la mahari sasa mimi sina. Mimi sitaki kuolewa sherehe kubwa. Hii kawaida tu inatosha. Ninachotaka tu ni kukuheshimisha. Kukuheshimisha kwa vitendo nilivyokufanyia. Nivumilie tu kidogo. Basi sawa. Wewe nitalifikisha. Nakupenda Chao. Penda pia.
Subiri wewe, subiri. Vipi mbona shikashika hivyo tumparadia watu wa watu hivi? Kwa nini tunataka Nisa kukumbatie kwa sasa hivi. Nisa kwa mwa mtu hivyo. Nakwambia kabisa. subiri kwanza? Unasemaje Mpemba? Acha masuala yako bwana. Sikwambie. Mimi nilivyorudi tu nasikia mara umeolewa sijui nini, mabarobaro amekuja amekuchukua amekuoa. Amenikatulia tena nilivurugwa nusu njiue mimi. Tena nakwambia Salima unipiche Sami, yani niye kwanza kwa watu au siwezi. Na yule mwanamke nilompata nakwambia anapata hasa kile ninachokitaka. Wewe nakwambia sitaki hivyo. Lakini Mpemba unajua unanikosea. Kwa sababu wewe ndio ulianza kuondoka ukaniacha mimi kijijini bila taarifa yoyote. Mimi nakuja kutoa nyumbani barua najua ni yako mpaka nakubali kuolewa. Alafu unaniambiaje hapa tu umeoa? Sasa ungenivumilia tu mimi kule nitoke nje kwako. Ngoja nikwambie kitu Halima, wewe usiwe saa muongo tena, utulize sasa akili zako utulize sasa. Ushafahamu mimi nakwambia wewe mnafiki tena mnafiki akili huna sasa. Wewe kama ingekuwa ndio hivyo kwa singemwambia hata mdogo wako. Wewe umeenda kuolewa, umeniacha mie ukaenda kuolewa na huyo. Alafu leo umeachika, hata mimi utanifanyia hivyo, sio hata kukuoa wewe mimi. Nilikuona mwanamke lakini huna lolote, niache sasa. Asa tena na mimi kuonyesha haribu, naanza jisa kurudi jamani. Sini jamani, Mpemba, unamfanyia hivyo. Mke wangu mimi bora hata simu alipopokea. Umeona, kwa sababu nilikuwa nafikiria hivyo vile vitu toka siku ile mpaka sasa hivi vinakuwa kwenye hali gani bali. Umeona sema nashukuru sana kupokea simu na kutuambia vitu vitakuja. Bora hata vitakaa pale vitu vingine vile. Una vitu vingi hivyo. Sawa, haina shida, ni jambo zuri. Bora vije sasa hata vika. Karibu Halima. Asante. Ndio saizi. Salama, karibu. Asante. Asa washangaa nini hivyo? Mimi nilishakwambia Halima. Mimi nimemuoa na mke hivyo nyumbani hivyo. Mpemba, unajua mimi nimeharibu nilipotoka kwa ajili yako Mpemba, kweli unaniambia kabisa mimi shoa kweli? Wallahi mimi nakwambia hivyo. Mimi nimekwambia Halima wewe sio mtu, asa sio mtu. Mpemba, unaniambiaje? Halima sawa wewe, asa ukae sana akili zako hata ufikirie hivyo. Lakini unachonifanyia unaona uko sawa. Mimi nakosa gani ulilofanya? Wewe umeanza wewe hivyo. Wewe umeanza mimi nimemaliza. Ushafahamu Na ndio maana na mimi sasa hivi sasa nimeamua kuchukua mtu huyo hapo namuona. Na nimekwambia hivyo Halima, mimi sitaki voje kwangu kunifuatilia. Sasa kama utaki mimi hapa nije, mimi ndo nishafika na kutoka stoki na ndo kwanza nakaa chini. Mimi haiwezekani mimi kabisa nikule mimi niharibu, yani nitibue najua kabisa huko mimi nikija kuja kujenga. Leo hii unakuja unanitambia mimi kwa mwanamke wako huyo. Unijui, sasa unijui. Yaani ndo nishafika, yani sitoki Mpemba, mimi hapa sitoki. Yaani ukitaka utatoa hata matala kakaangu kwa atanitafuta, akinikosa atamtafuta shehe na nani waje hapa tuozeshe ndoa maajabu. Mtoto tunaishi. Ngoja nikwambie kitu hivyo. Mimi Halima nishakwambia mimi nimeoa tena sitaki hata. Uje unifuate hivyo. Hivi leo maana nikikwambia nishafika, mimi nishafika. Mke wangu sasa ukisikia mtu anaitwa mfamaji aishi kutapatapa ndo huyu hivyo. Mimi mke wangu nimeoa, sasa ndo huyu nishaoa. Halima mimi nimekwambia sitaki. Sitaki hata unifuatilie. Tena sitaki vukome hivyo. Nitakutia makwaju mimi wewe. Mungu, hebu tuachane naye. Tumwachie mkeka. Mbaki zetu. Bora hata. Wengine wanatafuta makubwa. Twende sasa. Wewe kaa tu kufikiria hivyo. Na ukae sasa. Tutakuachia mkeka. Ukae sasa, ukimaliza hapo tuambie tukuletea na chai. Bwana kelele bwana wewe, usimtambie mimi kwa mwanamke wako.
Kwanza ninaondoka kwetu. Kwa mwanamke jana kukaa kunitambia. Mwanamke bonge, mwanamke anaonekana kama mzee. Unitishi kwa taarifa yako. Ungeoa mwanamke ananizidi ningeteteleka. Uone mimi nilivyolewa, uliteteleka. Umeolewa na barobaro, maneno yakakutoka. Umekiwa mwanamke huyo, unzani utanitisha. Unitishi babu, tajua mwenyewe. Kama unaona maisha yanaenda. Mimi hapa tumetoka msikiti na kwa mpemba wangu mwenyewe nimetoka narudi na bashasha zote narudi kwa mpemba. Nafika hapa tena mambo ndo magumu. Nitabaki tu narudi kwa Aligaga basi. Ndo kasha nitosa hivyo. Na naondoka kwa nyumba gani? Hii nyumba. Umeona nyumba nilokuwa naishi mimi? Nyumba. Baki na kibanda chako usishughulishe mimi. Nyo. Ulikuwa na miadi ya mgeni leo? Vipi Halima? Kuna tatizo gani? Aligaga mimi nimekuja tuongee. Unataka kuongea na mimi kuhusu nini? Ningeomba kabisa udada kwanza tufishi. Sini mwili mmoja. Chochote utakachotaka kuniambia mimi, unaweza kufikia wapi? Niambie kilichokuleta. Mimi najua kama nimekukosea. Na leo nimeyatambua makosa yangu yote. Leo nimerudi kwa ajili ya kukuomba tu msamaha. Naomba yale ya nyuma yote yapite. Tufungue kurasa mpya Aligaga. Mimi nilishakusamehe kitambo Halima. Na usijua mami nishaoa. Mimi nimejua makosa yangu. Naomba basi unipe nafasi ya mwisho. Nishaoa. Mbona mimi kama namkosi jamani? Wala una mkosi. Aligaga naomba basi. KP. Unafanyaje ndani muda wote mdogo wangu? Hebu njoo kujione movie. Sema gaga unatumia muda mrefu kuoga. Shemeji. Mimi shemeji yako. Ndugu yako tena huyo. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha wewe pamoja na kaka yako. Kifupi kwamba nimetambua makosa yangu, nimejua wapi nimekosea. Kwa nini nilikuwa naomba mnisamehe shemeji yangu. Kuomba msamaha sio tatizo. Tatizo wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa una kiburi, dharau, mkatili, una roho mbaya sana. Ukapewa nafasi ukashindwa kuitumia. Mpaka ukasababisha mimi nionekane sio mwaminifu kwa ndugu yangu. Akahisi labda nataka nikugombanishe wewe naye, lakini kumbe haikuwa hivyo. Kupoteza uaminifu ni kitendo cha muda mfupi sana, ila kurudisha ni utatumia muda sana. Na hata endapo utafanikiwa kurudisha, hautakuwa uaminifu, ila utakuwa wasiwasi. So mimi naona bora uende kuliko kuishi na watu ambao wana wasiwasi na wewe. Una haki ya kuongea maneno yote ya ushemeji. Kwa sababu nimekuumiza sana. Lakini nilikuwa naomba unisamehe. Mimi nimejirekebisha. Na kuahidi kwamba nitafanya kazi zote nyumbani, nitakufulia, mimi ndo nitapika, mimi ndo nitasimamia kila kitu. KP. Hebu naomba umtoe. Aligaga naomba msinifanyie hivyo. Naomba umtoe. Naomba usinifanyie hivyo Aligaga samani. KP, nisamehe shemeji yangu, naomba usinifanyie hivyo. Ingekuwa zamani ingekuwa, kwa sasa hii ni sheria. Sina haja ya kuipiga. Tatizo muda. KP.
Hapa ndo naamini kama kuna upendo alafu kuna riski. Nilimpenda sana Mpemba, lakini hakuwa riski yangu. Nilichobarikiwa kuwa riski yangu nimeharibu. Sijui nitaishije. Nimejifunza kitu. Sitaweza tena kurudia makosa niliyofanya. Naumia sana. Nimekukumbuka sana Aligaga. Nitaishi nyumbani mpaka lini? Sitaweza tena kurudia makosa. Kitakacholeta mbele yangu ndo hiko nitakachokuwa nacho. Nimejifunza. Halima. Halima. Vipi shogangu, mbona unalia? Umeniponza Rema. Mbona nashinda kuelewa, nimekuponza nini? Rema afya yangu. Mimi nilifuatisha ule ushauri wako ulionipa kwenye ndoa yangu. Nilienda kufanya vituko. Yaani nilimnyanyasa sana Jacob na mdogo wake. Mipango yangu ikatimia na mimi nikapewa talaka. Nikarudi nyumbani. Ila kinachonisikitisha na kuniumiza, nimerudi lakini Mpemba ameoa. Mpemba ameoa? Mpemba ameoa Rema. Mara ya kwanza wakati naenda kwake, nilikutana naye njiani. Nilitaka kumkumbatia lakini alinikwepa na kuniambia nisiwe na mazoea naye maana yeye ni mume wa mtu. Sikuamini hiyo. Nikaamua nifunge safari mpaka nyumbani kwake. Maana nikienda nyumbani kwake tutaongea na yataisha. Lakini nilipofika nyumbani kwake ndio nilienda kuthibitisha baada ya kumkuta yule mwanamke wake. Unajua kwa jinsi Mpemba alivyokuwa nakupenda, yani unaona niambia naanza siamini. Sasa Mpemba na waje ngalakuwa alikuwa nakupenda. Na mpango wetu kwamba tulipanga ukishachika kwa Aligaga urudi kwa Mpemba. Ndio imekuwa shoga yangu. Mpemba sasa ataketa kunisikia. Kifupi anaona mimi kama mbwa. Kwa sasa imekuwaje sasa baada ya Mpemba kuona ingalia kwa wewe kule Aligaga ushamfanya vitivu na talaka kashakugaia? Niliamua kurudi kwa Aligaga. Lakini huwezi amini. Aligaga pia naye ameoa. Unajua nashinda kuelewa imekwaje kwaje. Mpemba kaoa na Aligaga tena mrudi pia kaoa. Kwa sasa shoga yangu umechukua uamuzi gani mpaka dakika hii? Cha kufanya ni hapa ni kulia na kuugulia maumivu. Nina kipi kingine cha kufanya unavyofikiria? Basi shoga yangu mimi naomba tu nikombe msamaha, nisamehe. Maana mimi sikujua kama ushauri nilokupa madhara yake takuja kuwa ni haya. Na hakuna aliyekuwa anajua baada yetu ilikuwa hivi. Yaani mimi tulikuwa tunapanga tu pale ushauri, sikujua kama atakuja kutokea mambo kama haya. Na wengi wanasema kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Mimi naomba tu nisamehe. Usijali shoga. Nishakusamehe. Tuachane naye bana. Tunarudi kwenye nchi zetu. Nasikia Jumapili kwa kina Mwinga kuna muziki. Umu tu yani changafanya kama unaona afu ndugu wangu wewe hapo kipengele hiko ndo unanikosha. Lakini ananiuma. Wewe unataka tena kucheza Jumapili dundo hapo. Na yeye mwaka wake tunajua kucheza tena dundo kwa hiyo unasemaje? Mungu atajua tutapata wale wengine.